Male kwa bunge, gavana wetu Kenneth Makelo Lusaka, Baba Wini, waheshimiwa wa bunge, watu wa hapa, hamjambo. Mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Naona hata mimi nashika kidogo. Tumefurahi sana kufika hapa Mheshimiwa Rais. Hawa watu ya Kandui, watu ya Mugoma, nyinyi tunampenda sana na tunamheshimu. Kwa sababu isipokuwa ni nyinyi hatungeketi hapa. Nyinyi ndio mlituokoa. Saa ile kura ya Bugoma ilihesabiwa, mambo ikakwisha. Na tunasema asanti. Kwa sababu ni maombi yenu na kura zenu imetupatia uongozi. Na mnajua wengine kama sisi tulikuwa kwa shida mingi. Kama hii serikali ingekosekana, mimi ningekuwa pahali ingine. Kwa hivyo, sini mzuri niseme asanti. Najua kwa Biblia kunasemekana ni wakumi waliponywa, lakini moja diarudi kusema nini? Mimi nasema asanti. Na mimi naona nyinyi pia ni watu wazuri. Nyinyi ni kama mimi, nyinyi ni watu ya kusema ukweli. Si nimeona nyinyi ni watu ya kusema ukweli. Mkipenda kitu mnasema mmependa. Mkikataa mnasema mmekataa. Mkiona ni mzuri mnasema ndio. Mkiona mtu anajaribu kuumiza nyinyi mnasema tawe. Si ndio? Sasa si huyu speaker yetu alitaka kuumiza nyinyi na Kiingereza mkakataa. Mkawaambia tawe. Kumbe huyu speaker si mimi anaumiza peke yangu, anaumiza mpaka watu ya nyumbani. Sasa wewe speaker tafadhali. Hii ni watu ya nyumbani. Sasa wewe umeniumiza miaka mingi, nilikuwa nafikiria ni mimi peke yake wanaumiza na Kizungu, kumbe wanaumiza mpaka watu ya nyumbani. Na hii watu speaker ndio walikusaidia. Ndio walipigia rais kura akakufanya speaker. Sasa ukiwaumiza si hiyo ni mbaya. Hii Kiingereza yako speaker, wewe enda umiza Wazungu, hapo ndio watu ya kuumizwa. Kama Wazungu hakuna, umiza ile watu ya Azimio wanazungua rais wetu. Wangapi wanasema umiza watu ya Azimio na Kiingereza? Basi hiyo, si hiyo tumepitisha. Lakini mimi na hii watu ya kawaida tafadhali, uachane na sisi. Uongeleshe sisi Kiswahili, kibukuzu kidogo, tuendelee. Ya mwisho rais wetu, hawa watu wamelia.